tumekuja hapa kwa this initiative Save Alive initiative. Whereby tumefurahia hiyo initiative kwa sababu pia mimi Kenya natoka. Basconia family natoka Mali. Iko kiangazi kubwa sana. So nikisikia kusaidia watu kupata chakula ni jambo la maana kwangu. Nisaidie pia kukimbia ni part of my profession. Na pia kusaidia wengine ni jambo la maana kwa sisi kama jamii. Na as his excellency told you, watu katika Kenya naishi katika when you talk of Vildobis also, you talk about Kenai. Tupige makofi please. Wapate vyakula na wapate kusaidika katika maisha. Saidi ni watoto, wa mama, wameadhirika. Kwa mali kama Turkana, Saitza Bogot, Baringo, Gajado, Gwale, so kuna mali mingi wanahitaji msaada. So tumeona kama familia, hatungeweza kusaidia peke yetu, lakini kwa sababu tumechanga watu wengi kwa mali kama hapa, ikabidi tulete yetu mchango yetu ili watu wasaidike.